Mlango wa 22 mstari wa 29 kama umepata sema amen. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kuongelea juu ya sadaka ya malimbuko. Amen. Amen. Sadaka ya malimbuko. Hallelujah. Amen. Huu ni mwaka ambao umeanza na ni mwaka wa baraka. Amen. Hatungependa tukaende tukiwa na hukumu. Tungelipenda sisi wote tuenende tukiwa tunaenda na baraka. Amen. Amen. Hata ikiwa mtu hajaingia kanisani siku ya leo na utasikia imekukuza moyo wako, mchukulie bahasha. Amen. Sababu tunahitaji sisi wote kuenenda katika utukufu wa Bwana, na ikiwa ni kubarikiwa tunabarikiwa sisi wote. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Mungu, kuna watu ambao wanaweka hata mang'ombe kwa madhabahu kwa ajili ya kuprotect mifuko yao. Kuna watu wanaweka dhabihu katika madhabahu kwa ajili ya kuzingira kazi za mikono zao. Kuna watu wanaweka dhabihu kwa madhabahu kwa ajili ya kuzingira ndoa zao. Yes. Amen. Amen. Jinsi mwaka unapoanza, na sisi vile vile hatutaki kuachwa nyuma. Amen. Tunataka tuzingire kazi za mikono zetu. Amen. Na tutazingira kwa njia kani. Ambia jirani ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya malimbuko. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitakusaidia
uelewe ndiposo uchukue bahasha. Ndio. Ikiwa hujaelewa haina haja ya kuchukua bahasha. Ndio. Maana hayatakusaidia. Kuna mtu? Amen. Kuna mtu kanisani? Yes. Nataka mtu anisaidie kusema amen. Amen. Watu wa Mungu kinisaidie kusema amen, hii injili inaenda kila mahali. Amen. Mstari wa 29 inasema ya kwamba usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako. Ndio. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda, malimbuko ya matunda yako. Amen. Amen. Hatutakawia maana mwaka ndio umeanza. Amen. Tunataka tusimame na sadaka ya malimbuko. Jinsi mwaka umeanza, hatutaki tulie kama miaka ambazo zimepita. Amen. Tunataka tuweke dhabihu kwa madhabahu inayotusimamia the whole year. Yes. Amen. Amen. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda, maana utakapoiweka hiyo sadaka ya malimbuko kwa madhabahu, hiyo yes, sadaka inakukafa kwa mwaka mzima. Hallelujah. Miezi yote 12 unatembea tu kwa utukufu wa Yesu. Amen. Maana umeweka kila ambacho kinakutetea. Hallelujah. Ikiwa mume wako mambo hayakuwa sawa, mtetee kwa dhabihu. Hallelujah. Ikiwa kazi yako hayachaenda sawa, itetee kwa dhabihu. Amen. Ikiwa hauna amani katika nyumba yako, tetea kwa kumtolea Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usikawie kuleta malimbuko ya sadaka yako na ya vinywaji vyako. Usikawie kuileta sadaka ya malimbuko yako na ya vinywaji vyako. Hata mpaka na chakula ambaye tunakula, yes, tunamtolea Bwana. Amen. Amen. Si kwa nguvu zetu watu wa Mungu, bali ni kwa neema ya Mungu. Yes. Hallelujah. Amen. Nataka uelewe ndiposa hata kama fika kutoa haitakuwa tumelazimisha mtu. Utatoa ukijua kwamba nimefundishwa na nimejua hiyo sadaka nitaitoa kwa sababu gani. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanatuambia kwamba tusikawie kutoa sadaka ya malimbuko. Amen. Tusikawie kutetea kazi za mikono zetu. Yes. Maana mbwa mwitu watu wa Mungu wanatembea, wanawinda kazi za mikono zetu. Yes. Wanawinda ndoa zetu. Yeah. Wanawinda familia zetu. Yeah. Wanawinda kanisa letu. Lazima, yeah, tumtolee Bwana sadaka ya malimbuko ikaweze kututetea kwa ajili ya kazi ya mikono zetu. Amen. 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 Watu wa Mungu, mnaona makanisa mingi inaenda inaruti chini kwa sababu kani? Hatumtolei Bwana sadaka ya malimbuko. Amen. Mwaka inapoanza tunasema ni kanisa ni letu, ni kwa nguvu zetu. Hapana, lazima tusimame. Amen. Na tumtolee Bwana. Amen. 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 Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Ndio. Bwana amesema msaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Msaliwa wa kwanza. So watu tunaenda kulima. Yes. Watu tunaenda kununua mbolea. Ndio. Watu tunaenda kupanda. Ndio. Msaliwa wa kwanza katika wanao waume. Yes. Unampa nani? Bwana. Yes. Kuna mtu amenipata? Yes. Hata katika hii kazi ya mikono zetu watu wa Mungu. Ndio. Ile dhabihu yako ya kwanza unamtolea nani? Mungu. Mungu. Amen. Amen. Kuna mtu atakuja na maswali ati sadaka yangu sikuona wakichasa hapa. Unajua kuna mtu atakuja aseme sikuona sadaka yangu ikichaswa January. Na ninasaidia mtu siku ya leo kwamba sadaka yako ya kwanza, malimbuko yako ya kwanza, Bwana anahitaji, anasema unamtolea yeye. Amen. Haleluya. Amen. Wacha watu wa Mungu, dhabihu yetu ya kwanza mtolee Bwana. Mtolee Bwana akasimame kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Utaona vile Mungu atakutendea mambo makubwa. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu umenipata? Yes. Nawe utafanya vivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Si Bwana Mungu amesema? Ndio. Utafanya vivyo ukishamtolea katika wasao wako wa kwanza. Yes. Utatoa katika ng'ombe na utatoa katika kondoo. Amen. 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 Kuna watu tumefuka mfuko, watu wa Mungu. Ndio. Wasao wako wa kwanza, chinzi mwaka umeanza. Yes. Wacha tukamtolee Bwana. Amen. Amen.
Haleluya. Tunapoenda kujiandaa kulima, tunajiandaa kufanya mambo yetu, wacha wasau wetu wa kwanza tukampe nani? Mungu. Mpatie Mungu watu wa Mungu. Amen. Wacha kusema hizi ni zangu. Chukua sehemu ya Bwana, malimbuko yake mpatie. Yeah. Na utaona mwaka huu vile utakimbia. Yeah. Utaona mwaka huu vile utakuwa mwaka wa baraka. Yeah. Utaona miezi hii Mungu ataachilia baraka juu yako. Yeah. Utakapo utaingia hapo Bwana Mungu atamimina baraka. Yeah. Yeah. Umezao zao wako wa kwanza ume. Yes. Hey. Kuna mtu? Ndio. Uliza jirani, ulikuwa unajua haya? Ulikuwa unajua haya? Fumanyeni. Nasema uliza. Avero wa mwenyele kani. Amesema aje? Hakuwa najua. Atindia nasikia. Hakuwa najua. Amen. Ni mzuri tufundishwe, ni mzuri tuhubiriwe. Amen. Wasao wako wa kwanza mtolee nani? Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Mungu, wacha tujifunze kumtolea Bwana. Yes. Wacha tujifunze kusimama na kazi za mikono zetu. Yes. Unatoa mpaka inakuuma. Amen. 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 Sitaionea haya. Injili ya Bwana sitaionea haya. Injili ya Bwana. Sasa hapo ndio Bwana anataka. Hapo kwa hiyo malimpoko ndio Bwana anataka. Kusanya ukamtolee Bwana. Haleluya. Amen. Wakati Mungu anakupatia, wakati yule mwenye amekuachia anakupatia, sanya mtolee Bwana. Yes. Unafanya biashara zako hata ikiwa ni maembe, ambia mtu usilale. Usilale bwana. Ambia mtu usilale. Usilale. Amuka. Unauza kwa tuka, wewe ni salonist, toa malimbuko yako ya kwanza, kimbia ulete kwa nyumba ya Bwana. Maana Mungu anatuambia kwamba yeye ndiye anaitaka. Yes. Wewe mletee Bwana Mungu wako. Yeah. Uone kazi atakayotenda katika maisha yako. Amen. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi. Nasikia kwamba ni Leviticus. Yes, ni Leviticus. Leviticus mlango wa pili. Hiyo ni Mambo ya Walawi wa kwanza. Usisahau kumtolea Bwana sadaka ya malimbuko. Usao wako wa kwanza usisahau kumtolea Bwana. Tunataka tumjaribu Bwana chinzi mwaka umeanza. Toa kila ambacho Mungu amekupatia. Panda kwa madhabahu. Uone chizi Bwana ataenda na wewe mwaka huu wa 2023. Watu wa Mungu, kitambo ufike mwezi wa sita, utakuwa unaimba tu nyimbo za haleluya. Maana Mungu atakuwa ameenda pamoja na wewe. Amen. Amen. Mambo ya Walawi mlango wa pili, mstari wa 14. Kama kuna mtu sema amen. Amen. Haleluya. Mambo ya Walawi mlango wa pili mstari wa 14 nasema ya kwamba, nawe kwamba wamtolee Bwana sadaka ya unga ya malimbuko. Maandiko yanatuambiaje? Nawe kwamba unamtolea Bwana sadaka yako ya unga ya malimbuko. Iwe ni sadaka ya unga. Bwana anaitaka. Ni sadaka ya malimbuko. Haleluya. Amen. Tunataka kulipua. Na watu wa Mungu tutalipua. Na tukishalipua, wewe kuja ushuhudie Mungu. Kwa ajili ya hayo malimbuko tutayalipua. Yes. Yale ambayo walionena kwamba wametufinyilia huu mwaka wa 2023 vile tumeanza. Yes. Tutayalipua. Na huu utakuwa ni mwaka wa baraka. Amen. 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 Kuna mtu naona kama hiyo neno inaingia ndani mwako. Yes. Tunataka kuwalipua katika jina la Yesu. Tunataka kulipua watu mahali. Amen. Tunataka kulipua. Hii sadaka ya mlimbuko tutalipua. Amen. Kuna mapomu tutailipua. Yes. Kuna matapao tutalipua. Amen. Kuna uchawi tutalipua. Yes. Kuna vifungo tutafungua. Yes. Kuna laana tutalipua. Yes. Katika jina la Yesu Kristo. Kupitia kwa sadaka ya malimbuko. Kuna mtu? Ndio. Ukiwa unajua na mtu na hajaingia kwa ibada, mwambie kuna kitu umekosa leo. Amen. Amen. Mwambie kuna kitu leo umekosa. Mimi niko tayari kulipua. Amen. Na niko tayari kumtolea Bwana. Amen. Ndio watu wa Mungu tunaona ya kwamba
jinsi mwaka umeanza miezi kumi na miwili, mwaka ikifunga Disemba hauna hesabu ya plus, uko na hesabu ya minus. Amen. Kwa sababu kani siri ni sadaka ya malipuko. Kuna mtu amenipata? Yes. Haukumpatia Bwana yake. Tunaenenda tu, tunaimba tu, tunaruka tu, lakini hatujaweka sadaka ya malimbuko. Amen. Lakini katika kitabu cha Mambo ya Walawi inatuambia kwamba mstari wa 14, nawe kwamba wamtolee Bwana sadaka ya unga ya malimbuko, Bwana anapendezwa hata na sadaka ya unga kwa ajili ya malimbuko. Amen. Ukiona wewe uko na duka, pepana hiyo unga bandulu mzima, kocha weka kwa madhabahu. Amen. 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 Kuna mtu amenipata? Ndio. Yes. Unausa mafuta ya mboka chote kwa jaki moja, leta kwa madhabahu. Amen. Kocha weke Bwana sadaka mlimbuko, uone kile Mungu atakutendea. Amen. Ukiwa unashuka watu ile sadaka yako ya kwanza ukitoka tu hapa, si nimekutabiria leo? Yes. Si nimekunenea chambo? Ukienda ile kichwa yako ya kwanza wekea Mungu, ambia Bwana hii kichwa ya kwanza ambayo ninashuka hii ni malimbuko yako. Amen. Ninaenda kwa matapao kwa ajili ya kutetea kasi ya mikono yangu. Haleluya. Amen. Amen. Kuna watu tuko na vipawa. Uko na kipawa ya kuimba, uko na kipawa ya unabii. Yes. Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu katika kanisa, lipoa, weka malimbuko kwa madhabahu. Ambia Bwana ninataka ninene kwa lugha. Amen. Wakati utasonga tu kwa madhabahu kiweka tu papu na Mungu anaanza na wewe. Ribashaka rabaya mterebo. Ho! Kanterebo sikari masai. Maana umeweka tabigu ya malimbuko. Amen. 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 Ulikuwa mkonjwa miaka yote ambayo tumeifuka watu wa Mungu. Yes. Umekuwa mtu wa makonjwa, umekonjeka. Unaambia Bwana, ninatoa tabibu kwa ajili ya kuli ya malimbuko. Yes. Hii tabibu Bwana ikaweze kuniponya. Yes. Na unaamka kwa matabao kama umepona. Amen. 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 Papa natoa sadaka hii maana nimekuwa wa kipuri. Na unasema Bwana nitoe fast fruit. Hii sadaka natoa Bwana unisafishe niwe mama mzuri katika kanisa. Yes. Si ninasaidia mama hapa? Ndio. Ninatoa niwe mama mzuri katika nyumba yako. Yes. Ninatoa niwe mke mzuri katika mume wangu. Ndio. Ninatoa niwe mshirika mzuri katika kanisa. Ndio. Na unaisongesha kwa madhabahu, unaambia Bwana to. Bwana nimekutolea. Amen. Sadaka ya malimbuko ukatende jambo. Haleluya. Na Bwana anatenda jambo katika maisha yako. Amen. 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 Bwana anapendeshwa na sadaka ya unga ya malimbuko. Mm. Utatoa hiyo ngano. Unaona vile Mungu anatuambia watu wa Mungu. Yes. Ama Biblia yangu ndio inasema peke yake? Maandiko yanatuambia aje? Utatoa hiyo ngano. Hiyo ngano Mungu anataka tu hiyo ngano. Mhm. Mm-hmm. Katika mazuke yake. Mhm. Iliyochomwa motoni. Ngano iliyopondwa ya masuke mapichi ndiyo utakayoleta kuwa sadaka ya unga ya malimbuko. Shakarabayante. Kuna mtu watu wa Mungu. Yaani Bwana anapendezwa tu na hiyo unga. Akale tu kaunga kenye unadharau. Unaona na sasa hii. Aka tukakanda. Sasa si watu watanicheka kanisani. Bwana anasema kwamba anataka hiyo. Kale tu kaunga kama suke tu kade. Utakasongesha pale motoni. Hako ndio Bwana anataka. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka watu wa Mungu tuwe watu wa utofauti katika maisha yetu. Haleluya. Tumalizie kitabu cha Luka. Nimebakisha dakika ngapi? Dakika 6. Amen. Nataka kuongelea juu ya Yesu. Chinzi alivyotuma wale 72. Amen. Tumetoa sadaka ya malimbuko. Sasa Yesu anatutuma. Amen. Amen. Huenda ulikuwa mchungaji, huduma wako imekufa. Huenda ulikuwa mwalimu, huduma wako imekufa. Huenda ulikuwa unanena katika Luka, huduma wako imekufa. Yes. Tunataka tuone chizi Yesu alivyotuma wale 72. Amen. Amen. Aliwatuma wapi? Hapo uko wapi? Hapana. Hapa panaitwaje? Potela. Ni mchi wa? Potela. Yes. Bwana aliwatuma. Bwana alitutuma Potela. Na aliwatuma wakiwa 72. Haleluya. Amen. Nataka kusaidia mtu kwa haraka kwa sababu ya mta. Bas. Baada ya hayo, Bwana aliweka na
wengine sabini. Yes. Akawatuma wawili wawili. Mm. Wamtangulie kwenda kila mchi na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Amen. Luka mlango wa 10 kuanzia penyewe. Asante kunisaidia. Amen. Wewe ni mwanafunzi mzuri. Amen, mam. Amen. Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema ya kwamba basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine, aliwaweka, ni Bwana mwenyewe ndiye aliyewaweka, sio mwanadamu. Yeah. Bali ni Bwana Mungu ndiye aliwaweka. Sabini akawatuma wawili wawili. Yes. Wamtangulie kwenda kila mchi na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Amen. Aliwatuma wangapi wangapi? Wawili wawili. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaenda wawili wawili. Na wanamtangulia. Angalia chizi watu wa Mungu, Bwana anatupenda. Yes. Akawatuma wanafunzi wawili wawili. Ndio. Na akawaambia kwamba nitangulie. Yes. Mkaenende mahali ambapo ni mimi nimekusudia kwenda. Lakini nimewatuma nitangulieni. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana ametupatia nguvu ya kumtangulia yeye. Hallelujah. Amen. Bwana ametupatia uwezo tumtangulie kila mahali ambapo Yesu anastahili kuenda. Yes. Anatutuma sisi tutangulie kuenda. Amen. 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 Huu ni mwaka. Na ni mwaka wa baraka. Yes. Na ni mwaka wa kufanya kazi ya Mungu. Yes. Na ni mwaka wa kuinuliwa. Amen. Na ni mwaka wa mafuno. Amen. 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 Yes. Mafuna ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Amen. Mtu anitolee Biblia. Amen. Uniachie bahasha peke yake. Uniachie na simu. Akawaambia soma. Soma Biblia yako inasema nini? Akawaambia wale wanafunzi sabini na wawili. Akawaambia. Yes. Mafuna ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Amen. Akawaambia hao wanafunzi aliyowatuma wawili wawili. Akawaambia kwamba mafuna ni mengi wapendwa, lakini watendakazi ni wachache. Mwangapi tuko tayari? Kama uko tayari. Kwa wale wanafunzi wawili wawili ambao Yesu aliwatuma na akasema nimewapatia nguvu, uwezo na mamlaka, nitangulie. Tangulia. Najua kwamba mbotela nitakuwa, lakini tangulia, enda. Enda upiri injili. Na ujue kwamba mimi nakufuata, niko nyuma yako nakuja. Wangapi tuko tayari? Oh, haleluya. Na wacha nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke juu yetu. Chenzi ametutuma kwamba tumtangulie. Na akasema ya kwamba mafuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Chenzi ametutuma wawili wawili. Watu wa Mungu, wacha tushikane mikono. Amen. Sina mesema kwamba ametutuma, maana mafuno ni mengi. Ndio. Anamaanisha kwamba mafuno ni mengi. Watendakazi ni wachache. Kazi ambayo Bwana ametutupa. Bwana ametupa kazi. Hii kazi inatakana watu wa Mungu tukaweze kupanuka. Wengine tukue Kayole, wengine Kawangware, wengine tukue Isini, wengine tukue Mbotela, maana ametutuma. Anatuambia kwamba mafuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na tuombe mwenye mafuno. Ukiendelea inatuambia kwamba na tuombe mwenye mafuno. Mwenye mafuno ni nani? Mwenye mafuno ni nani? Tukimwomba mwenye mafuno, anawaleta watendakazi. Kuna mtu uko tayari? Ukijua uko na huduma ndani mwako na ungelipenda mwaka ufanye kazi ya Mungu, upaki nyuma ya ibada. Kuna mtu? Ukijua uko na huduma na unajua unaweza fanya kazi ya Bwana 2023, baki nyuma. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Maana mafuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Nataka nione wamama wakihubiri kwa haya madhabahu. Hallelujah. Nataka nione vijana wakihubiri kwa haya madhabahu. Nataka nione wasio wakihubiri kwa haya madhabahu. Amen. Hallelujah. Amen. Kuenda wewe ni mwalimu mzuri. Tunataka tuone ukifundisha. Amen. Maana Bwana sema kwamba ametutuma wawili wawili. Yes. Mwalimu akifundisha leo, wiki inayokuja najua ni yangu. Yes. Mhubiri anapohubiri leo, najua wiki inayokuja
wako. Wacha kukua Yona. Kuna mtu? Alafu kwa muda kidogo unaanza kusema ile kanisa ni ya upendeleo. Wenyewe tu ndio walijichagua. Si mnawaonanga? Na yenyewe ni ukweli. Si Reverend tu ndiye anahubiringi, ni ukweli. Na si huyo mwalimu tu ndiye anafundishaga, ni ukweli. Na si huyo Joseph ndiye anakuanga tu intercessor, si ni ukweli. Na sisi kazi yetu kwa hiyo kanisa ni nini? Mara toa, mara kupariki nyumba ya pastor. Yaani hizo ndio vipao tulipewa kwa hiyo kanisa. Nataka nione mtu ukihubiri injili. Amen. Amesema kuna huduma gani? Unajua kuna mwingine kuna huduma ya viti na pia mwambie tu apaki. Kuna mtu ako tuna huduma ya viti na pia mwambie ni huduma baada ya ibada apaki nyuma. Yes. Mwingine kuna huduma wa kutoa. Yes. Mwambie paki nyuma ya ibada. Maana Yesu alituma wangapi?